بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. لو كان تري كمنا موجة موز ورمضان mwaka wa 1441 katika silsila ya darasa za sira, tunaendelea kuvizungumzia vita vya Tabuk vilivyofanyika katika mwaka وتسعة بعد هجرة نبينا صلى الله عليه وسلم. نا تليانزا كتاجا بهذه ماتوكيو يليو توكيا كتكاتي يفيتا في تبوك بمعنى متوم صلى الله عليه وسلم لبكو انجياني، كذلك متوم صلى الله عليه وسلم لبكو تبوك كنا متوكي ويلتوكي. ميونغوني ممتوكي يليتوكي صحابة عبد الله ambaye alijulikana kama Dhul Bijadaini. Al-Bijad ni aina ya kitambara kizito ambacho walikuwa wakivaa wakati ule. Fi tariqi ila hadhihi al-ghazwa, njiani akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam نما صحابة واكي وتوكا كويلكيا تبوك كيوان جياني، هو صحابة عبد الله ذو البجادين أم بيكي سچاكي ألكوا تكا كسليم نكون فواتا متوم صلى الله عليه وسلم. جما زاكي وكمكتازا نكون زويا alipopata nafasi akawakimbia jamaa zake akiwa amejifunika na kitambara cha Al-Bijad kabla ya kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikutana naye akiwa njiani akielekea Tabuk. Huyu sahaba alikata kitambara chake kile mara mbili, kakata mara mbili, kisha kimoja akakivaa kama izar na kingine akajifunika nacho juu, ndio akajulikana na kubandikwa na kupagazwa jina la Dhul Bijadain. Na huyu sahaba subhanallah amefika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelekea katika vita vya Tabuk, فمات رضي الله عنه وأرضاه في الطريق. أكفريكي رضي الله عنه وأرضاه جياني. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قمت من جوف الليل. ابن مسعود رضي الله عنه سيما نليمك وسيكو كتكوسيك لأمك وأنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. لكي وبموجة نمتوم صلى الله عليه وسلم كتكفيتا في تبوك. فرأيت شعلة من نار في ناحية العسكر. لكون كما موت وواشوا نور يموت
katika sehemu ya kambi ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattaba'tuha anzur ilayhi au ilayha, nikatoka kwenda kutizama. Kwa hivyo akatoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda ili kwenda kutizama katika ule moto kuna nini, ama katika ile nuru kuna nini pale, kwa nini usiku sahihi. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر نكفيك بعده نمكت متوم صلى الله عليه وسلم نأبو بكر نعمر رضي الله عنهما. وإذا عبد الله ذو البجادين المزني قد مات, صحابة عبد الله ذو البجادين المزني عليكم مفارق. وإذا هم قد حفروا له متوم صلى الله عليه وسلم نأبو بكر نعمر وكاو ممشنبيا كبوري. ورسول الله صلى الله عليه وسلم في حفرته وأبو بكر وعمر يدليانه إليه, متوم صلى الله عليه وسلم أمينجيا لن يكبوري نأبو بكر نعمر ومكبيذي نكم سلميشا ميتكم توم صلى الله عليه وسلم. وهو يقول متوم صلى الله عليه وسلم أوانبيا أدنيا إلي أخاكما, أني كربشيني ندقيين نمويك نكبوري. فدلياه إليه وكم شكيشا مبككم توم صلى الله عليه وسلم. فلما هيأه لشقه, يعني ألبومويكا بزوري كتك كبوري لكي كمويكا كتك وبغواكي وكوريا كمواندا بزوري, قال توم صلى الله عليه وسلم كسيما اللهم إني قد أمسيت عنه راضيا, ايوه الله حقيقة ميمي nimemridhia huyu sahaba, huyu bwana nimemridhia, nimeniingilia jioni nikiwa namridhia, niko radhi naye. Fardha anhu, ya Allah basi kuwa radhi naye, mimi niko radhi naye na wewe ya Allah kuwa radhi naye. Yakulu Abdullah ibn Mas'ud, ibn Mas'ud alikusikia hiyo dua akiombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema يا ليتني كنت صاحب الحفرة, يا ليتني نجلكواني ميمي ndiye ninazikwa pale. Alitamani lau kama yeye ndiye angelikuwa azikwa kwa dua nzuri kama hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea huyo sahaba. Na hii ni kwa sababu malengo ya mu'min kwa kweli yatakikana yawekwe katika kuitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na pindi anaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yuko radhi naye, na bila shaka hii dua kumuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni dua ambayo itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah yuko radhi naye. Ni nani ambaye hatamani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi na yeye? Nani ambaye atamani? Nikuona masahaba walikuwa hili jambo mpaka wakitamani mtu awe maiti ili mradi aipate dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washafaulu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, katika safari Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba inna fil madinati la aqwaman ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا الا كانوا معكم الا شاركوكم في الاجر. كل مدينه كنا watu wamekaa hamtakwenda nyinyi mwendo wala kukata bonde
isipokuwa wako pamoja na nyinyi, yani ajrian mnaoipata na wao wapata. Qalu wa hum fil madina au wa hum bil madina, na wao wako Madina. Qala habasahum al udhr, kilichowazuia wao huko ni udhru. Na hii ni dalili ya kuwa ikiwa mtu ni mwenye kufanya khairi na nia yake ni kufanya khairi, kisha udhuru ukatokea ikawa hawezi yeye kuifanya ile khairi, basi ajri yake ataipata kamili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yatukumbusha leo katika hali ambayo tunayo, katika haya maradhi yaliyozuka mpaka kupelekea misikiti kufungwa, watu wasikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu ulikuwa wewe ni mtu wa kuswali jamaa na mtu wa kuswali tarawih au qiyamu al-layl pamoja na jamaa katika Ramadhani zote, basi biidhnillahi ta'ala ile ajri ambayo ungeipata lau kama ingelikuwa hakuna udhuru kama huu, biidhnillah Allah atakuandikia ajri kama hiyo. Ulikuwa ukihudhuria katika vikao vya ilmu wakati wa mwezi wa Ramadhani, ulikuwa ukikaa misikitini katika mwezi wa Ramadhani, ulikuwa ukifanya itikaf pengine katika al-ashr al-awakhir katika mwezi wa Ramadhani, katokea udhuru mkubwa kama huu. Leo watu hawawezi wala hawaruhusiwi kukaa misikitini kwa sababu ya maradhi yaliyozuka. Allah tuondolee. Basi wajue wale ambao watasimama kuwa wakweli, maadamu walikuwa wakifanya hili jambo, Allah subhanahu wa ta'ala kwa udhuru uliotokea atawalipa kana kwamba wamelifanya lile jambo kamili. Kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika matukio yaliyotokea, na hili niliwahi kulitaja huko nyuma, ni tukio alilolitaja Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, alipoambiwa hadithna an sa'ati al-usra, hebu tuhadithie vya vita vya wakati uliokuwa mzito, vita vya Tabuk. Umar radiyallahu anhu akasema, kharajna ila Tabuk fi qaydin shadid, tulitoka kwenda Tabuk katika wakati ambao kulikuwa na jua kali sana. Fanazalna manzilan fa asabana bihi atash hatta dhananna anna riqabana satanqati, tukashukia sehemu kiu ikatupata ya kisawa sawa, tukaona kiu sana. Masahaba walipata tabu kwa ajili ya kuinusuru hii dini, na leo wengi katika watu hawaioni hii neema ya Uislamu kwa sababu wameipata kwa usahali. Pengine mtu amezaliwa katika usra ya Uislamu alhamdulillah, akajisahau kuwa neema ya Uislamu ni neema kubwa. Kuna watu walipata tabu sana na Uislamu ukatufikia mpaka leo kutufikia hapa ulipotufikia Uislamu. Kuna watu walipata tabu sana, alafu leo washangaa baadhi ya watu wafanya mchezo katika hii dini. Kuna watu wafanya mchezo katika hii dini kama ahlul bid'a, ahlul ahwa. Hawa ukija kwa hawa almutasawifa hali yao ni hiyo, hizbiyun ahlul bid'a pia wengine, ukitizama utakuta kuwa ni kama watu wafanya mchezo mchezo katika hii dini. Wallahi rabbi, ukiangalia mutasawifa dini yao imekuwa ni watu kucheza cheza tu mchezo na nini mabarabarani, kifika wakati wa sherehe zile za uzushi watu wacheze na matari wapige kelele nini, yani dini imekuwa watu ifanya ni mchezo tu sallallahu alaihi wasallam. Na ukija kwa hao wengine ambao jinasibisha na sunna na wao ni ahlul bid'a pia, ahlul ahwa min almutahazziba, upande wao pia hal kadhalika, mtu ajinasibisha na sunna afanye istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
afanye mchezo yani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata kama yeye hafanyi mchezo, yule anayefanya mchezo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake ni sawa tu. Aweza kukaa na yeye, aweza kucheka na yeye, bali akija atampokea, atamweka kwenye msikiti wake, azungumze na watu, awachekeshe watu, aketi kwa watu, awachezee sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mchezo mchezo tu. Yaani watu wachukulia dini ni mchezo mchezo tu. Masahaba hawa wapata taabu. Asema tulihisi kana kwamba shingo zetu zitakatika kwa kiu. Hii yote kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad sallam, kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta inna ar-rajula la yanharu ba'irahu fayatasiru farathahu fayashrabu. Mpaka imefikia wakati mtu wamuona achinja ngamia wake kisha akamua yale matumbo. Kuna watu hata nyama ya matumbo hawali. Yani leo watu walivyo, na siwezi kusema kwa ubaya, pengine labda nafsi yake labda haipendi kile kitu, lakini watu walivyo hata matumbo hawali. Hebu hawa wangeweza kunywa maji yanayotoka katika nyasi zilizo katika matumbo ya mnyama? Alafu wamwona mtu kama huyo hata matumbo washindwa kula, wewe mwanamume ashindwa kula matumbo, kisha awazungumza masahaba vibaya. Emfanyeni adabu jamani. Watu wamekamua matumbo ya wanyama, ngamia, wakanwa yale maji. Yote hii waifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha upate huyu mtu ambaye hata matumbo hawezi kula, kisha afanye mchezo na dini ya Allah. Kuna haja ya watu kurudi kikweli kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma dini ya Allah na kuitekeleza katika maisha yetu. Masahaba wakamua yale matumbo yaliyoko ndani, nyasi zilizoko ndani ya matumbo ya ngamia, wazikamua wanywa. Abu Bakr as-Siddiq akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u Allah lana, muombe Allah teremshe mvua, hali imekuwa nzito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuliza, atuhibbu dhalika, wapenda nifanye hivyo? Wapendelea nifanye hivyo ya Abu Bakr? Alikuwa yuweza kuomba dua tangu na mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina hapa pia wazoee subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akanyanyua mikono yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, rafa'a yadayhi sallallahu alaihi wasallam ila samaa, akanyanyua mikono yake juu, hakuregesha mikono yake isipokuwa kiwingu kishakuja, mvua ikaanza kunyesha sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakanwa katika yale maji, wakatia katika vyombo vyao, wakajaza. Umar asema radhiyallahu anhu arda, sahaba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu asema, thumma dhahabna nandhur, kisha tukatoka kidogo kutizama mbele, falam najidha jazat al-askar, kile ile mvua tukaipata hata haikupita katika ile kambi ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi maana ilinyesha pale peke yake. Na huu ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tumeeleza matukio mengi yaliyotokea katika vita hivi. Pengine mtu anaweza kusema, mbona hatufiki katika mapambano? Tutafika lini katika kuyazungumzia mapambano? Natija tu Tabuk, natija ya vita vya Tabuk. Dhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Tabuk wa askara hunak wa kana musta'iddan li liqa'il adu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda Tabuk, akaweka kambi yake pale akiwa amejiandaa kukutana na kupambana na adui wake. Amma ar-ruman,
وحلفاؤهم الذين كانوا قد خرجوا لقتال النبي صلى الله عليه وسلم فقد أخذهم الرعب لما سمعوا بزحف النبي صلى الله عليه وسلم إليهم فلم يجترئوا على التقدم واللقاء. وروما نوالي وليو سيديا كتك منصار وواراب waliposikia kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja mwenyewe hawangoji mfike, wakaingiwa na hofu sana, wakawa waoga kuja kupambana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jamaa wakabakia huko huko waliko, hawakufika. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nusirtu bir-ru'bi masirata shahr. Allah ameninusuru mimi kwa kuwatia hofu maadui zangu umbali wa mwendo wa mwezi mzima. Yani mwezi mzima kabla ya Mtume sana makuja, watu hofu washanze, wana hofu kweli. Je, hili ni haswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa yeye, hakumpa yoyote katika mitume kabla yake, ni kumnusuru kwa kuwatia hofu maadui zake kabla ya kukutana naye. Hadha huwa ar-ru'b, ndio hofu ambayo Allah amewatia maadui. Watafarraqu fil bilad falam yakun hunaka qitalun baina an-nabi sallam wa baina ar-rum, jamaa wakasambaratika kule kwao. Kwa hivyo hakukutokea vita pamoja na kuitwa ghazwatu Tabuk. وهكذا كانت غزوة تبوك. غزوة تبوك لكوية تروم سلام في كفارة جماعة وكوغوبة هواكوية بس إكاو غنيمة بريد كبيس وشيندي وكارولي زهو فهذا يكوكا مدى وليوكا وصبيري وهوافيكي. ساسا متومزا سلام أكيو يكو تبوك ساسا وكانزا كشيكا إلي ميجي إلي يكو بالي ساسا ونمي باكا يا وروم shika ile miji ambayo kupanga kawa yotuma vikosi huko vikosi mili. Katika vikosi vilivyotuma raja an nabiy sallama min tabuk wa kana qad ba'atha khalid ibn al walid ila ukaydir duma, mtume sallama alimtuma khalid ibn walid kwa huyu bwana mfalme ambaye asili yake ni kutoka Kinda katika Waarabu, alikuwa mnasara akatawala kule. Wa huwa Ukaydir ibn Abd al-Malik ndio jina lake, rajulun min Kinda, kana nasraniyan wa kana malikan ala Duma. Ndio sema Duma ni Duma, akawa yeye ndio mfalme. Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia Khalid ibn Walid, innaka satajiduhu yasidu al-baqar, ukienda kule utampata awinda ng'ombe. Hapa ya kusudia yule nyati wa mwitu. Fakharaja Khalidun hatta idha kana min husnihi bimandhar al-ayn, Khalid Walid akatoka na kikosi cha watu 400 na akawa yuko karibu na kasri yake au na ngome yake yule mfalme kiasi cha macho yuiona. Wa fi laylatin muqmiratin safia, katika usiku ambao kulikuwa na jua na mwezi mbala mwezi kwa ng'aa kabisa. Wa huwa ala sathin lahu wa ma'ahu imra'atuhu, amekaa kule juu yuamuona na mkewe watizama chini. Fabatat al-baqaru tahukku بقرونها باب القصر, akaje yule ng'ombe ajikuna kwa pembe zake katika mlango wa kasiri yake, chini yake nyati huyo. فقالت امراته, mkewe akamwambia, hal raaita mithla hadha qat, ushaona mfano wa hivi, yani mnyama amekuja mpaka chini yetu hapa. قال لا والله, قالت فمن يترك هذا, نن يتمواچو, قال لا احد, كنا متوذا كواچا,
nyama yuko chini yetu, situmuinde tu tupate nyama pale. Fanazala fa amara bi farasihi fa usrija lahum, kashuka kaamrisha farasi wake akawekwa soroj zile za juu yake ambao mtu akitaka kumpanda yule farasi. Warakiba maahu nafarun min ahli baiti fihim akhun lahum yuqalu lahu Hassan. Na wakatoka na mabwana katika watu wa nyumba yake, akiwemo ndugu yake kwa jina aitwa Hassan. Farakibu wa kharaju maahu limutaradatiha, wakatoka kwenda kumfuata mbio ile nyati ili kumwinda. فلما خرجوا ولبطوكا تلقتهم خيل خالد بن الوليد فأخذته تاماكي في وقتنا كيكوسي خالد بن الوليد وكم كماتا يولن رقويا كم منيانا منيانا أكواوا تاكو بيجانا بيجانا أكشين وكواوا يي أكجسلميشا أكشيكو. فبعث به خالد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, خالد بن الوليد كم peleka mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahaqana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam damahu wa salahahu ala al-jizyati thumma khala sabilahu, mtume sallallahu alaihi wasallam akamhifadhia damu yake hakumua, akakubaliana naye kwa sulhu kuwa atalipa jizya kisha akamwacha alipe kodi kila mwaka. فرجع أكيدر سالما إلى أهله, أكيدر أكرودي أكيو سلاما وجمع ذاك إنغاوا إكيو الله تتكو حين وزيما كزنغمزا كل مبالي وكاتي وخلافة يا أبو بكر الصديق رضي الله عنه أرضا الله كيو تتوزيش تجي صوم خلافة ياكي ويبانا أتفني خيانة بعدها عندما يتبلكي وكمبالي. Huyu huyu komanda wa mtume sallam Khalid bin Walid atapambana na wao baadaye. Na hii katika njia au katika matukio ambayo itakuwa ni sababu ya kuanguka daula ya Waroma katika khilafa ya Abu Bakr Siddiq na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda. Kuna jambo ambalo lilitokea wakati mtume sallallahu alaihi wasallam arudi zake kutoka Tabuk kuelekea Madina akiwa amenusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamtosheleza hivi vita. Kuna watu walitaka kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumepitia huko nyuma matukio kadhaa ya watu kutaka kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa pia kuna watu ambao walikuwa washajipanga kwa ajili ya kumuua mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani hao watu na mpangilio wao waliopanga vipi? Hayo insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.